Hii ni Football Fans Club, channel ya pekee hapa Kenya ambayo unajua inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni basi na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Shukran. 3-0 leading on your way to win your first match after 5 matches and then kumbe ilikuwa bado. 3-3 Genesis for Yenut. Is this something you are looking yani ulikuwa unatarajia? Mwanzo wa mawazo ni kuwa Pep Guardiola anajaribu kutufanyia nini? Sisi watu asua mashabiki wa timu kubwa ambao imebeba iki kombe mara 4 mfululizo ikakuja ikabeba Champions League. Ni huyo Pep ndiye alibeba. Huyo Pep ndiye alibeba. Lakini kwa saa hii ni kama kuna spirit fulani, kuna hewa fulani ambayo inatembea England, na hii hewa ni kama tumeamiziwa na hawa wenzetu ambao kuna mzee fulani ambao alikuwa katika timu jirani. Ni kama huo upepo alipoondoka pale, kuna kikohozi fulani alikohoa, na bahati mbaya ikawa huo upepo imekitaramisha kwenda kwa jirani ambao ni sisi. Sasa ndio unaona hiyo spirit inaluma. Kwa sababu tunaambiwa kuwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu. Na hiyo neno ndio ni kama sasa hiyo spirit imetransform ikasema kuwa mahali itaanguka ni kwa kipara. Lakini sasa nashindwa, hii upepo mbona isianguke kwa kipara kama wa Liverpool, maana hata yako na kipara. Inaanguka tu kwa kipara ambayo iko karibu. Inanifanya saa hii ni mbaya my friend. Yani uko bao 3 leading, then wewe as a coach umepigwa game 5 mfululizo, then unabadilika, unafanya hesabu ambazo asa sa huyu mkufuzi ambao ni Warambe Star hawezi akafanya. Ndio hiyo ni hesabu gani hiyo ambayo amefanya? So I was not expecting this. Sasa if tumepigwa na kwa sababu hiyo ni kupigwa, what about Sunday 7:30, what will happen on Pep Guardiola? That's a question he need to ask himself, plus those idiots ambao amefanya sabu. Yes, so kidogo unasukuma unamlaumu Pep Guardiola, lakini from the way umeangalia kuanzia fielding yake venye game imeanza, though ilianza ni kama ngumu kidogo juu hata hiyo penalty kwanza. Are you convinced hiyo ya Haaland ilikuwa penalty? You know, I am a Manchester City. So for this one, I was not convinced. But if the VAR awarded us the penalty, why not? It's a penalty. Tumecheza, tukafunga bao. Ikaturudisha kwa game. Vizuri, nani Gundogan akapiga mpira, ikaturudisha kwa bao. Bao ya pili. Bao ya tatu vizuri, Haaland mwenyewe amejituma, akaweka bao. Sasa huku nyuma ndio kuna shida ndugu yangu, na shida hii inaletwa na mkufuzi. Leo ndio nimekubali kuwa shida zote ambazo tumepitia huu mwezi tangu mwezi wa 10, 11 zinaletwa na mkufuzi ambaye ni Pep Guardiola idiot. Ndio kuna sauti fulani inasemanga I'm going through a lot of problems. Yes. Na mimi ndio nimejiletea nasema ni ya Guardiola. Hii ni shida. Yeye ndiye amekosa. By the way, hata mimi nimejaribu kujiuliza the mark ambayo iko hapa juu ya pua lake, hiyo mark imeletwa na nini? The way this gentleman ambaye anajaribu kupanga hii game saa hii, if the reality is if we are going to play this system ambayo anacheza on Sunday, let me tell you, the least we are going to get is 6-0. 6-0 on Sunday. Yes, 6-0. Because if, how can you play pussy? Is it a pussy or a what? How do we call that gentleman? Eh? That gentleman, game imemkata. How can you play a pussy on a game ambao imekata? Fanya hivyo utanimaliza. Hata sitakuuliza man of the match. Jula, man of the match. How can you? Sincerely speaking, ati pussy. Certain guy hapo hivi makate, atusiwi anakula mkate, makate. Hey, mkate. Hey. What is that? What a kind of... When you are leading 3-0, then unfortunately within 15 minutes, you are conceding another 3 goals.
Then, unfortunate, imebaki tu kidogo tupigwe bao ya ine. Because of the idiots, ambao, it reminds me another, there is this boy, ambayo ni goalkeeper, this gentleman, the bullfighter from Kakamega, the one who has a mark, sijui ni a devil worshipers, I don't know. Even Beb Kadiola, anawekaje ujamaa kwa goal. We need a goalkeeper. Not this idiot. I'm so annoyed. Kaulimbiu. Kaulimbiu. Sina.